unaandika bwana? Unafanya hata nini yangu anaanguka chini? Ni nini unangoja hapa masaji? Masaji iko kitu kingine nangoja. Yeah. Kitu kingine fiti. Yeah. Ai bwana, very beautiful. Yeah. Handsome. Yeah. It is smart. Nyuma ame. Nyuma. Nyuma ako sawa. Hiki tunangoja saa hii. Imebeba. Eh. Hiki ako sawa. Kwa pia nyuma akana tu nyuma. Yeah. Nyuma anatosha. Na mbele. Ako fiti. Mbele iko sawa. Like beauty. Kabisa. Beautiful. Handsome. Na usinisumbue. Sasa huyu na hizi leso anaweza pendwa na demu gani? Masai? Yeah. Wacha niende nirudi. Haina shida. Sawa. Uranikuta tu hapa. Eh, wewe ngoja ngoja tu. Sawa sawa. Sawa. Ai. Yeah. Hey, Masai? Yeah. Haijafika? Habari hajakuja. Ai. Lakini nangojea tu na wewe hapa. Ngoja tu. Tunangojea. Sawa. Sasa bwana, mtu unangoja kwa nini fiki? Na ni kweli? Hata sijui nipigie simu. Kwani anatoka Narok? Hata ni kama labda hata na nipigie simu sasa. Bwana kicha. Wewe namna gani kwani wewe aguji? Sio kuja haraka haraka bwana, mimi nangojea wewe sana. Eh. Malaka hii kitu? Malaka hii kitu Masai. Asa iko fiti? Ya kitu kasawa. Iko fiti? Kasawa. Kosea huo utashangaa huo utashangaa. Haina shida Masai. Haya. Karibu kuja uone. Amekuja. Amekuja. Sindiwa huyu. Hii. Ai bwana, sindiwa huyu sindiwa kuambia anakuja. Wewe ujire tio. Hapana, hii kitu hata hako nyuma sindiwa hii. Ai Masai bwana. Hii kazi gani umenifanisha kuanzia masaa yote? Nilikwambia ona. Hata nyuma hako sawa. Hako beautiful. Hako black. Very beautiful. Masai hii si ufai. Wewe ulikuwa unafikiri mimi kitu gani? Ngoja masaa yote. Ah, toka hapa. Wewe unataka kwenda huko. Wacha uchunga mwingi. Masai yenu nafikiri anga tu mwanamke.